naitwa Anuari Mwinyi Mkuu, natoka chama kikuu cha ushirika Lindi Mwambao Cooperative Union, lakini tuko hapa kwenye banda kuu la Tume ya Maendeleo ya Ushirika, tukiwa na mlezi wetu wa vyama vyote vya ushirika vya Lindi Mwambao pamoja na Lunali. Kwa hiyo tuko hapa, tunashukuru tumepata hii nafasi ya kuja kushiriki haya maazimisho ya madini na uwekezaji, na kwa kuwa sisi tuko kwenye ushirika tunaamini kwamba yapo vikundi vingine vya ushirika vya madini ambavyo na wenyewe vinaunda kutokana na ushirika. Kwa hiyo na sisi tumekuja kutoa elimu ya ushirika ili watu waielewe. Na kwa mfano tunasema, kwa mfano kama ni korosho, korosho inaitwa ni green gold. Tumeita green gold maana yake ni dhahabu ya kijani. Kwa hiyo na yenyewe tunaisema kama vile ni madini kwa sababu inaleta kipato kikubwa na inaleta thamani kubwa sana kama yalivyokuwa madini. Kwa hiyo tunaamini sisi na madini ni kitu kimoja. Kwa tuko hapa kwa ajili hiyo, tunatoa elimu ya ushirika ili watu, tunaamini hata huko kwenye madini wapo ambao wana vikundi vya ushirika ushirika, kwa hiyo wapate kuelewa kama na sisi tuko pamoja na hiyo kitu. Tunaposema ushirika maana yake ni jambo ambacho ni watu kushirikiana ili kuelekea kwenye mafanikio kwenye vikundi mbalimbali ambavyo vinahusiana watu kwa pamoja. Inawezekana kwa mfano kama watu wa madini wanaweza kushirikiana na watu wa dimo kwa wamepata kipato, kama mtu amepata madini manake anaweza kwenda kununua kufanya biashara hata ya mazao, lakini kutokana ni, kwa hiyo sote ni kama kitu kimoja cha ushirika. Faida ushirika, kwanza ni kitu ambacho mnaweza mkashirikiana mkabadilishana hata mawazo kutoka kwa mtu mmoja au mwingine. Ukiwa una mawazo peke yako, inawezekana kuna kitu labda kimepungua upande wako, lakini mtu mwingine akakusaidia kukupa mawazo. Kwa hiyo ushirika manake mnapokuwa pamoja kwa kushirikiana ni kitu ambacho kinaleta umoja, lakini pia kinasukuma maendeleo. Na mtu ambaye anakosa ushirika manake atakuwa ana mawazo mbadala, manake atakuwa na mawazo yale yale ya kwake mwenyewe binafsi. Kwa hiyo hata kama anakosea hakuna mtu anaweza kumstuka mabana hapa kwa nini unakwenda hivi. Kwa hiyo moja ya ushirika ni iko kimoja wapo. Ni faida kubwa ya kuweza kuwa na mawasiliano au kuweza kubadilishana mawazo kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Kwa majina anaitwa Patroba James, ni afisa ushirika kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Niko hapa kama mwajili wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Na moja, hii Tume ya Maendeleo ya Ushirika ni taasisi ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya ushirika namba 6 ya mwaka 2013. Na taasisi hii iko chini ya Wizara ya Kilimo. Na miongoni mwa majukumu makuu ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika ni kufanya uhamasishaji, lakini pia na kufanya kazi ya usimamizi na udhibiti wa vyama vyote vya ushirika Tanzania bara. Na nikizungumzia katika upande wa uhamasishaji, kwa sasa hivi Tume ya Maendeleo ya Ushirika tupo katika hatua ya uhamasishaji wa uanzishwaji wa benki ya ushirika. Benki hii itasaidia sana vyama vya ushirika, lakini pia na wale wanachama wa vyama vya ushirika katika kupata mikopo kwa masharti ambayo itakuwa ni nafuu zaidi. Lakini pia jukumu lingine ambalo linahusiana na swala la uhamasishaji, Tume ya Maendeleo ya Ushirika inafanya uhamasishaji wa uanzishwaji wa vyama vya ushirika. Kuna aina mbalimbali ya vyama vya ushirika. Kuna vyama vya ushirika vinavyohusiana na mazao, kuna vyama vya ushirika vya uvuvi, kuna vyama vya ushirika vya madini.